Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika kampuni ya Edukea. Leo nitakuwa nami katika somo la sayansi na katika mada ya sumaku. Leo kuangalia maana ya sumaku, matumizi ya sumaku katika maisha yetu ya kila siku na sifa mbalimbali za sumaku. Kwa kwanza la sumaku, tuma kwamba sumaku ni kitu chenye uwezo wa kuvuta vitu vyenye asili ya chuma kwa kutumia nguvu ya usumaku. Naona kwamba sumaku ili iweze kuwa na uwezo wa kuvuta vitu vyenye asili ya chuma lazima iwe na nguvu ya usumaku. Na vitu vyenye asili ya chuma ambavyo vinaweza kuvutwa na sumaku ni kama vile misumari, wembe na vitu vingine vingi ambavyo vina asili ya chuma na uwezo wa kuweza kuvutwa na sumaku. Hata kama kutoa shilingi zile shilingi pia huweza kutumika katika kuweza kuvutwa na sumaku kwa sababu pia ina asili ya chuma. Kando kani ya sumaku ni kubwa pembezoni mwa ncha ya sumaku. Sumaku mbili zikikutana, ncha zilizofanana hukwepana na ncha zisizofanana huvutana. Tunaona kwamba ncha za sumaku huna na ncha mbili ambazo ncha hizo zikiweza kukutana ncha ambazo hazifanani hupelekea sumaku kuweza kuvutana na ncha ambazo zinafanana hupelekea sumaku kukwepana. Ncha ya kaskazini na ncha ya kusini. Tuna ncha mbili za sumaku ambayo ni ncha ya kaskazini na ncha nyingine ni ncha ya kusini. Kanuni ya sumaku. Je, sumaku ina kanuni gani? Mbona ncha ya sumaku zitakwepana ikiwa zitafanana kaskazini na kaskazini au kusini na kusini? Tunaambiwa kwamba sumaku ina ncha mbili ambayo ni ncha ya kaskazini na ncha ya kusini. Ncha ya sumaku zitakwepana ikiwa zitafanana kaskazini na kaskazini au kusini na kusini. Mfano katika mchoro hapa chini ndio kuonyesha ncha mbili za sumaku ambayo kuna ncha ya kusini na ncha ya kaskazini. Sasa sumaku zinapokuwa zinakutana katika ncha zinazofanana hupelekea sumaku hizi kuweza kukwepana. Na kama ncha za sumaku pia zinavutana ikiwa hazifanani, mfano kaskazini na kusini. Pia kama ili sumaku ziweze kukutana au kuvutana lazima ziwepo na ncha tofauti. Unaweza kuweka ncha za sumaku katika hali tofauti. Utaweka kusini na kaskazini huweza kuvutana tofauti na kuweka katika ncha zinazofanana kama kaskazini au kusini na kusini, hawapelekea sumaku hizi kuweza kukwepana. Katika sumaku kuna mambo mbalimbali ya sumaku. Mambo haya sumaku huweza kuonekana katika mambo mbalimbali kama ifuatayo. Yafuatayo hapa chini maumbo mbalimbali ambayo sumaku huweza kuonekana. Ani mambo ambayo sumaku huchukua katika muonekano wake. Mtoto wa kwanza hapa ni sumaku kwa tofarasi. Tuna umbo moja hapo ya sumaku ni sumaku ambayo katika kwa tofarasi kama tunavyoona hapa katika mchoro wetu. Na mchoro wa pili unaonyesha kwamba sumaku mche duara. Hii ni umbo moja. Hii pia ni umbo la sumaku ambayo inaonekana huku unaonyesha kwamba huku ni kaskazini na huku ni kusini. Ni umbo la sumaku unaonekana katika sura au umbo la mche duara. Vile vile sumaku mche, kuna sumaku mche pia ambayo inaonekana katika ncha mbili ya kaskazini na kusini. Vile vile tuna sumaku duara. Sumaku duara pia huweza kuonekana katika ncha mbili ambapo kuna kusini na kaskazini. Vile vile sumaku yenye umbo au muonekano wa U, hii pia huweza kuwa na ncha mbili ya kusini na kaskazini. Kwa haya yote ni maumbo ambayo sumaku huweza kuonekana, huweza kutumika katika kuonekana. Maumbo haya huweza kuonyesha katika huweza kuonyesha sumaku lipo katika umbo gani. Baada ya kuangalia maumbo haya yanaonyesha muonekano wa sumaku au uso wa sumaku, na kwa nguvu ya mvutano wa sumaku wa sumaku na dunia hutokea pale ambapo sumaku mche ikining'inizwa, ncha ya kaskazini itaelekea upande wa kusini mwa dunia na ncha ya kusini itaelekea upande wa kaskazini. Tunaona kwamba ili kuweza kuwa na mvutano kati ya sumaku na dunia lazima sumaku mche iweze kuning'inizwa na upande wa kaskazini kuweza kuelekea kusini na upande wa kusini kuweza kuelekea kaskazini. Hiyo inataka kupelekea kuweza kuwa na mvutano kati ya sumaku pamoja na dunia.
Baada kuangalia mambo mbalimbali ya sumaku na kuweza kuangalia namna gani sumaku za kuvutana na dunia, za kuangalia moja kwa moja matumizi ya sumaku. Je, sumaku zina matumizi gani katika mazingira yetu, katika maisha yetu ya kila siku? Tuna kwamba sumaku hutumika kutengeneza vifaa vya kunyanyulia vitu, mfano bandarini. Na kwamba kingine kwamba tunaona kwamba sumaku huweza pia kutumika kwa kutengeneza vifaa ambavyo vinatumika katika kunyanyulia vitu mbalimbali na vya uzito tofauti tofauti. Tukapewa mfano bandarini, ndio kama bandarini pale unapokuwa na nyuma kontena kutoka katika meli tofauti tofauti, hutumia nguvu ya sumaku kuweza kunyanyulia makontena yale na kuweza kukaa katika nchi kavu. Wewe tunaona kwamba sumaku hutumika kutengenezea kengele za umeme. Tunaona kwamba sumaku inatumika kutengeneza kengele ya umeme ambayo pelekea kengele hiyo kuweza kutoa sauti ambayo inaweza kusambaa katika maeneo mengi. Pia tunaona kwamba sumaku hutumika kutengeneza dira, ambayo dira hiyo kipande, ambayo dira ni kipande cha sumaku ambacho huonesha mwelekeo wa upande wa kaskazini na kusini. Tunaona kwamba pia sumaku inapewa katika kutengeneza dira, na dira hii ni kipande cha sumaku ambayo hutumika kuonyesha mwelekeo wa kaskazini na kusini. Pia tunaona kwamba hutumika katika vifaa mbalimbali, mfano radio, simu, vinasa sauti na vipaza sauti. Pia sumaku inaweza kutumika katika vifaa mbalimbali, mfano simu tunazozitumia nyumbani, hizo simu za mkononi huundwa na sumaku ndani yake. Radio tunaziona tutakuwa tunatumia kusikiliza, pia kwa ndani yake tunakuwa tunafungua lazima tutakuta sumaku kwa ndani. Vile vile vipaza sauti na vipaza sauti pia huundwa na sumaku ndani yake. Pia tunaona kwamba sumaku hutumika kuzalisha umeme. Pia hiyo ni mojawapo ya kazi ya sumaku, inatumika katika kuzalisha umeme. Na vile vile tunasema kwa sumaku hutumika kutenganisha vitu vyenye asili ya chuma na vile visivyo na asili ya chuma. Tume kwa mfano unapokuwa na mchanganyiko wa vitu mbalimbali katika eneo, ili kuweza kutenganisha vifaa hivyo vya chuma na vile ambavyo havina asili ya chuma, tunaweza kutumia sumaku ili kuweza kunasa vile vitu vyenye asili ya chuma na kuweka katika sehemu yao au katika kundi lao, na kuacha vile ambavyo havina asili ya chuma katika sehemu yao au kundi lao. Kwa hiyo sumaku inaweza kuweza kutenganisha vitu hivyo na kuweka katika makundi yanayofanana, vile ambavyo vina asili ya chuma na ambavyo havina asili ya chuma. Baada ya kuangalia matumizi ya sumaku kwa uchache na kwa ufupi, tuangalie utunzaji wa sumaku. Ni kwa namna gani unaweza kuitunza sumaku yako? Sema kwamba weka sumaku mahali ambapo hazitachangamana na vitu vyenye asili ya chuma. Unapokuwa unatunza sumaku yako, hakikisha kuwa unaweka sehemu ambapo haitachanganyikana na vitu vyenye asili ya chuma, kwa sababu ukiweza kuweka sumaku karibu na vitu vyenye asili ya chuma, huweza kutokea mvutano wa vitu vile kutoka sehemu zilivyo na kwenda katika sumaku ile moja kwa moja, na mama nyingine za kusababisha uharibifu katika vifaa hivyo vyenye asili ya chuma. Pia tunasema epuka kuchoma sumaku katika moto. Pia njia nyingine ya kuweza kutunza sumaku yako, unashauriwa kuweza kuepuka kuweza kuchoma sumaku katika moto. Vile vile tunaambiwa kwa usiponde wala kugonga-gonga sumaku. Njia nyingine ya kutunza sumaku yako ili usiweze kuharibika ni kwamba usiweze kuponda wala kugonga-gonga sumaku yako ili kuweza kuiharibu. Kwa hiyo sumaku yako unatakiwa uitunze bila kuiponda wala kugonga-gonga sehemu za sumaku hiyo. Nyingine tunaambiwa kuwa usiweke sumaku karibu na vitu vyenye usumaku mkubwa zaidi au umeme. Hiyo pia ni njia mojawapo ya kuweza kutunza sumaku yako, ambapo nasema kwamba usiweke sumaku karibu na vitu vyenye usumaku mkubwa zaidi au umeme. Unapokuwa unatunza kifaa chako au unapokuwa unatunza sumaku yako, hakikisha kuwa sehemu umeiweka haina vitu vyenye usumaku mkubwa zaidi kushinda sumaku hiyo na au karibu na umeme. Kwa hiyo epuka kutunza sumaku yako karibu na vitu vyenye usumaku mkubwa zaidi, na pia kuepuka kutunza sumaku yako katika sehemu ambayo au katika umeme. Vile vile unashauriwa kwamba weka sumaku katika kitunza sumaku zikiwa katika jozi zenye ncha zisizofanana
zisizofanana zitazamane. Njia nyingine ya kuweza kutunza sumaku yako ni kwamba unashauriwa kuweka sumaku katika kifunga sumaku zikiwa katika jozi zenye ncha zisizofanana zitazamane. Kwa kwamba jozi za sumaku zisizofanana hupelekea sumaku hizo kuweza kuvutana. Kwa hiyo unashauriwa kuweka njia mojawapo kuweza kutunza sumaku yako ni kuweka katika jozi zisizofanana, mfano kusini na kaskazini, ambazo kupelekea sumaku hizi kuweza kuvutana. Baada ya kuangalia maana ya sumaku, kanuni za sumaku na mambo mbalimbali ya sumaku, pia matumizi na utunzaji wa sumaku, tuna moja kwa moja kuangalia jozi hapa kwa ufupi, ambayo tutaweza kukamilishia somo letu kwa siku ya leo. Zaidi nasema kuwa swali la kwanza, eleza matumizi ya sumaku. Tumeweza kujadili matumizi mbalimbali ya sumaku. Katika swali hili tutaweza kueleza matumizi ya sumaku kama tulivyojifunza, au yale ambayo unayajua ambayo sijaweza kuyarudisha katika nukuu zangu hapa chini. Pesa hivi tutaweza kwamba eleza namna dira inavyotumika. Je, ni kwa jinsi gani dira inavyotumika? Tutaweza kuona kwa dira ni chombo kilichotengenezwa na usumaku ambao inaonyesha pande ya kusini na kaskazini. Kwa katika hilo swali tunaweza kutuelezea ni kwa namna gani dira huweza kutumika. Pia swali la tatu linatuambia kwamba orodhesha tabia za sumaku. Je, unahisi kwamba sumaku ina tabia zipi? Tunaweza kuorodhesha katika hilo swali tabia za sumaku. Swali la nne linatuambia kwamba jadili ni kwa namna gani unaweza kufanya sumaku ipoteze nguvu ya usumaku. Ni vitu gani au ni njia gani tunaweza kufanya ili kuweza kuipelekea sumaku ile kuweza kupoteza nguvu yake ya usumaku. Pia nyingine tunachora kengele ya umeme. Hapo unataka kuchora kengele ya umeme kama wanafunzi hapo nyumbani. Sasa la tano tunaambia kwamba chora kengele ya umeme. Yaweza kuwa kuna wengine ambao wajaona na kengele ya umeme, lakini akaweza kuwauliza watu mbalimbali katika familia yake namna kengele ya umeme inafanana na kuweza kuchora katika swali letu la tano. Na hapo ndipo tutafikia mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Asanteni. Just your tracks today.